الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه أما بعد kumekithiri wenye kutuhusia kutaka dua haswa wakati kama hunu, sehemu kama hini, saa kama hini, mkusanyiko kama hunu. Itakiwalo kuna na nyoyo zatakiwa kumwelekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala za unyenyekevu kwake yeye, udhalilifu kwake yeye, na wingi wa matumaini kwake yeye kututakabalia kwa haya tutakayokumuomba. Tuelekezeni nyoyo zetu kwake yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na tutaanza na dua alomfundisha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam binti yake Sayyidatuna Fatima alipomwambia, ukiwa na haja yoyote sema Allahumma ya awwal al awwalina wa ya akhir al akhirina wa ya dhal quwwati al matin wa ya rahim al masakin wa ya arham al rahimin. Kisha akamwambia, baada ya kusema haya maneno matano, omba ulitakalo. Asa na sisi tuombe kwa dua hii tutakabaliwe tutakayo. Na katika hadithi Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sallam atuambia, mja anaposema ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin, huwa kuna malaika yuwamwambia yule mtu, arhamar rahimin amekuwekelea yuwakusikiliza maombi yako, omba ukubaliwe. Na sisi tuinueni mikono kwa dua yenye siri kama hii ya bwana Mtume Muhammad SAW, Allahumma ya awwal al awwalin wa ya akhir al akhirin wa ya dhal quwwati al matin wa ya rahim al masakin wa ya arham al rahimin, ya arham al rahimin, ya arham al rahimin, ya arham al rahimin, farij anna wal muslimin. Ya Rabbi, twakuomba kila mwenye dhiki muondolee dhiki zake, na kila mwenye shida mtatulie shida zake, na kila mwenye haja mkidhie haja zake. Wapoze wagonjwa wetu, tutatulie matatizo yetu, tukidhie haja zetu. Waloharibikiwa na mambo, Mwenyezi Mungu atengezee mambo yao. Wasokuwa na kazi, wape kazi za halali. Wenye kazi, wabarikie katika kazi zao. Walovundikiwa na mambo, watengezee mambo yao. Walokufa, warehemu. Na walokuwa hospitalini, wafanyie sahali. Na sisi ikifika wakati yetu, tupe husnul khatima. Wamezoteta, walainishe, wapatane. Wamezokosana, walainishe, waungane. Wasokuwa na wake, wape wake wema. Wasokuwa na waume, wape waume wema. Wasokuwa na watoto, wape watoto wema. Wenye watoto, tusulihishie watoto wetu. Walowana, wape kushikana mpaka ukhatimishana. Wamezoatana, walainishe nyoyo zao, warejeane. Wajawazito, ya Rabbi, wasahilishie, wajifungue salama salimini. Atupe fi dunia hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Amin, amin, amin ya rabbal alamin. Maudhui yetu leo tutamzungumza Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam kupitia masahaba watatu. Hawa masahaba watatu, mmoja tuangalie namna gani kwamba Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sallam alifahamu atadayun kabla ad-din, alifahamu ubiniadamu kabla hajawa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Haya alotuelezea ndani ya dini alikuwa nayo kabla hajawa ni Mtume sallallahu alayhi wa sallam. Mmoja ni kijana cha kitajiri, na alijua mawili, ni mchague Mtume au nichague dunia. Mmoja ni mtu alikuwa kwa watu hazingatiwi, lakini Mtume SAW alimzingatia. Sahaba wa kwanza ni Abdullah Dhulbijadain. Huyu Abdullah Almuzani
ni kijana alizaliwa sehemu za Warkan, pembeni mwa Madina, upande wa kulia kiwaenda Maka. Na jina lake alikiitwa Abdul Uzza bin Abdi Nahim al-Muzani. Lakini Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sallam alipopambana na yeye alimbadilisha jina akamuita anta Abdullah. Na kwa nini alijulikana kwa jina la Dhulbijadaini? Bijad ni nguo nzito. Kwa sasa tuweza kusema kama brangeti. Huyu alifiliwa na babake, akafiliwa na mamake, akalelewa na ammi yake. Riwaya nyingine inatuambia la, babake alikufa akalelewa na ammi yake. Na ikawa siku zote yeye baada ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kuja Madina na kushuhudia mato yake Mtume sallallahu alayhi wasallam na kuona namna gani watu wamkimbilia, katika sahihi al-Bukhari tuelezwa hakuna kitu kilowafurahisha Ansar farahihim bi rasulillahi sallallahu alayhi wasallam kama kufurahi kwao kumfurahikia Mtume. Hakuna katika sahihi al-Bukhari. Haikuonekana kitu kwa Ansar watu wa Madina ashaddu farahin mithlu farahihim bi rasulillah. Hadithi iko ndani ya sahihi al-Bukhari. Leo mtu aje akukataze kumsherekea Mtume, labda mtu akwambie kusherekea kwa njia hii, lakini kukwambia kusherekea Mtume jamanini ni hatari. Kumwambia mtu vae kumsherekea Mtume, ma ru'iya al-Ansar ashaddu farahan mithla farahihim bi rasulillah, ndani ya sahihi al-Bukhari. Hawakuonekana Ansar wakifurahi zaidi ya kufurahia kwao kumfurahia bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Sasa huyu Abdullah Dhulbijadaini akawa atamani, asema natamani na mimi ammi yangu amkubali Mtume ili na mimi nimpate kumkubali, manake ajua yeye ammi yake ndio kila kitu, yomsimamia kwa kila kitu. Akasubiri sana, mwisho ile subra Waarabu kwambia innama lisabri hudud, subira ina mipaka, ufika mahala ukawa huwezi tena kustahimili. Akamwambia ya amma, e ammi yangu, nimesubiri sana ku Uislamu wako lakini nimeona husilimu, na mimi nimeamua nende kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Huyu alilewa malezi, kwa lugha yetu hunena ya kushauzwa. Ilikuwa hakuna kitakacho alikikipata kwa ammi yake, manake ammi yake alikuwa ni thari min ahli Yathrib, ni tajiri katika watu wa Madina. Alikipewa atakacho. Aliposema neno kama hili kwamba mimi nimeamua kwenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ammi yake alimpokonya kila kitu, akamwambia ikiwa utamfuata Muhammad nenda wewe tu. Bal katika riwaya nyingine tuambiwa kwamba hata zile nguo alovaa mwilini alivuliwa, kwa sababu walimwambia mkimvua nguo huyu ni mtu mwenye haya, hatoweza kutembea na zile nguo alozoea. Huyu si Muislamu lakini ana haya, hawezi kutembea bila nguo asozizoea. Leo kuna Waislamu, kama una mtu umevaa nguo huisi ukatamani kumwambia na hiyo iliyobakia afadhali uivue, pangine angalau utakuwa uko sawa kuliko kinguo hicho ulokivaa. Kinguo hakina heshima, hakina murua, hakina haya. Huyu ni Muislamu, si Muislamu. Aambiwa akivuliwa nguo huyu hatoweza kwenda mahala. Akakaa siku tatu hali hataki kula, kwa sababu hawataki kumruhusu aende kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mamake ndio akatukua hilo blanketi akamrushia, akamwambia shika mwanangu, manake najua utajiua bure. Mama akashindwa roho yake ya umama. Yule akatukua ile bijad, lile barshiti akalikata sehemu mbili, moja akajifanya kama kikoi, moja akajifunika juu, ndio akaitwa Dhulbijadaini, mwenye nguo mbili. Akaacha kila kitu, akaja kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam,
Ikafiki, manake alikuja wakati wa usiku, siku sana. Karibia alfajiri akaingia kwa mtume sallallahu alaihi wasallam, wakati wa swala alfajiri akaswali na mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baadaye akaja kwa mtume sallallahu alaihi wasallam akamsalimia mtume, alipomwangalia uso wake hawezi kujimiliki huyu dhulbijadeni kwa machozi. Lazima alie. Wallahi jamaa, mkiujua ule uso wa mtume uko na nuru kiasi gani. Mwenyezi Mungu asitukoseshe kuona uso wake. Na Aisha siku moja alimwambia mtume sallallahu alaihi wasallam, wailu liman la yaraka ya Rasulullah, ameangamia asioona uso wako. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia wailu thumma wailu thumma wailu liman lam yarani yawm al-qiyama, ameangamia asioniona mimi kiyama. Yaani uso wa mtume ni ghali. Ikiwa wewe waona pepo ni ghali, uso wa mtume ni ghali, wallahi kushinda pepo. Ushawahi kukaa ukatamani uone uso huo? Ushaketi siku moja ukafikiria kwa nini mimi simuoni? Ushawahi kuingiwa na shauku siku moja wewe ukawa watamani, kwa nini watu wamuona mimi simuoni? Huna macho wewe? Kwa nini tusitamani kuona uso kama huu? Na mtume sallallahu alaihi wasallam alisema, wa shauqa ila ikhwani, natamani ndugu zangu. Masahaba wakamwambia, awalasna ikhwanuka ya Rasulullah, sisi si ndugu zako? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, bal antum ashabi, nyinyi ni masahaba zangu. Sasa kama sisi ni masahaba zako, ndugu zako wengine nani? Asema, ikhwani alladhina yatuna min ba'di, ndugu zangu ni wale watakuja baada yangu. Wako vipi hao? Yawaddu ahaduhum, atatamani mmoja wao, lau atoe nafsi yake na mali yake, lau raani, bas hana chingine, yeye uko tayari kusacrifice kwa kila kitu, lengo na madhumuni, lau raani, lau ataniona mimi tu. Subhanallah, toa kila kitu, watatoa. Maana ya hii hadithi ni kwamba yawezekana kumuona mtume, lakini yatakiwa mwenye kusacrifice kila kitu kwa ajili ya kumuona mtume sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu atujalie. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alipomuona akamuuliza, man anta, nani wewe? Akamwambia, Abdul Uzza. Akamwambia, bal anta Abdullah, wewe ni Abdullah, si Abdul Uzza, wewe ni Abdullah. Kuanzia siku hiyo akajulikana Abdullah. Sasa kuonekana siku zote nguo ni ile ile, jamaa akamuita Dhulbijadain. Abdullah yupi? Ule mwenye nguo mbili tu, hana nguo nyingine. Lakini angalia hizi nguo mbili zilikosa nini? Huyo alikosa nguo, lakini alipata kitu gani? Huyo Abdullah katika vita vya Tabuk alifariki. Ibn Mas'ud, sahaba aliketi na mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, asema, usiku nimeona moto sehemu, nikenda ni huyu Dhulbijadeni yuataka kuzikwa, kaburi lafukuliwa na kina Sayyidina Abubakar na Sayyidina Umar na masahaba wengine. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akashuka kwenye lile kaburi, akawaambia, adlu ilayya akhakum, niteremshieni ndugu yenu. Wakamshika Sayyidina Abubakar na Sayyidina Umar, wamteremshia mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtume akampokea kwa mikono yake, akamweka kwenye lahd. Mtume akainua mikono akamwambia Mwenyezi Mungu, Allahumma inni amsaytu anhu rad. E Mola, mimi niko radhi naye huyu, fardha anhu, nakuomba na wewe umridhie.
Wallahi amekosa nini? Sikiza maneno Mtume sallallahu alaihi wasallam anaomwombea uswahaba. Allahumma e Mola wangu, inni amsaitu anu radhi. Ya salamu Allah, kama kuna kitu mtu akitamani duniani ni hichi, uondoke na Mtume, uko radhi na wewe. Wallahi ikhwan, ndugu zangu, wallahi hakuna kitu chenye thamani uondoke duniani na Mtume, uko radhi na wewe. Allahumma e Mola, inni amsaitu anhu radhi, mimi nimemridhia fardha anhu, na wewe ya Rabbi nakuomba mridhie. Halikosa wazazi, halikosa mavazi, halikosa malazi, lakini wallahi alichokipata wengi hawakukipata. Ibn Mas'ud huyo amekaa na Mtume mwaka mmoja tu. Ibn Mas'ud amekaa miaka 13 na Mtume sallallahu alaihi wasallam, asema wallahi sijatamani mimi niwe maiti kama siku hiyo, sijatamani niwe ni mimi nilokufa kama siku hiyo. Wewe Ibn Mas'ud una miaka 13, mambo mangapi Mtume amekusifu nayo, lakini kulisikia neno wakati muhimu, wakati waekwa kaburini, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema ya Rabbi, mimi huyu naradhi naye na nakuomba na wewe umridhie. Aona ndugu yake wamtia kaburini Sayyidina Abubakar na Sayyidina Umar. Mimi sijui nitatiwa na nani, sijui nitapokewa. Anayempokea kaburini kumweka ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mimi na wewe hatujui tutapokewa na nani, hatujui tukiondoka tutaambiwa Mtume uko radhi na sisi, inshallah aturidhie, atuombee na tupate radhi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukiridhika na maamrisho yake atakuridhia. Huyu aliridhika, alisacrifice, akaacha familia yake, akaacha ulimwengu wake kwa ajili ya kutaka radhi za Mtume na Mwenyezi Mungu Subhanahu, na akazipata. Huyu ndiye sahaba, angalia nilipi lilomfanya aache kila kitu kwa ajili ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alikuta kwamba Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ndio khairun yuhtadha, bora wa kufuatwa, bora wa kuandamwa, bora wa kuigizwa. Kwa ajili gani? Kwa muamala uliokuwa mwema. Ukijua kuamiliana na watu, lazima watu watakufuata, watu wataacha kila kitu, na hakuna lengo lingine. Lengo kukujua kwamba wewe ni mkweli, hutaki kuwatumia, hufanyi kwa maslahi yako, kile ulifanyalo wafanya ni kwa maslahi yao. Sahaba wa pili ni Julaibib. Julaibib huyu atuonesha kwamba at-tauhidu quwa, kumwamini Mwenyezi Mungu ni nguvu, kumjua Mwenyezi Mungu ni nguvu, kufanya ibada ni nguvu. Hakuna anayeshikamana na ibada akawa dhaifu. Huyu Julaibib ilikuwa ni mtu maskini, yani sijui ni kupigia mfano gani, hali ya mwisho kabisa. Kila alama za kuonesha ufukara anazo yeye. Mto wake ni mkono wake, godoro ni mchanga wa msikitini, maji hunwa hufuata kisima, akaangalia ni kisima gani leo nitakunwa maji, ni kisima gani, hana sehemu. Huyu Julaibib hata viatu vya kuvaa alikuwa hana, lakini ilikuwa
saa zote hakosekani kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hakuna jambo la mtume lolote ila atapatikana yuko mbele mbele. Haikumfanya umaskini wake kumkosesha hata swala moja na bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Haikumfanya umaskini wake kukosekana hata darasa moja na bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Alikuwa ni mulazimu linnabii sallallahu alaihi wasallam, alazimiana saa zote na bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mbali kuwa alikuwa hana personality, si handsome kwa lugha ya sasa, lakini mtume alikimpenda sana huyo Julaibib. Safari moja mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ya Julaibib, ala tatazawaj huwa wewe? Akamwambia Rasulullah, waman yunkihuni, nani atakaye kuniozesha mimi? Mimi sina thamani. Akamwambia la, bal inda bal anta inda Allahi ghalia. Manake alimwambia Rasulullah, tajiduni kasida, utanipata mimi bidhaa yangu hakuna mwenye kuinunua. Nani mwenye kunikubali mimi? Bali deni mtuzi qardha, sina thamani, sitambulikani kwa watu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, bal anta inda Allahi ghalia, wewe kwa Mwenyezi Mungu ni ghali, una cheo, una thamani. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, mbona huowi? Na hii ni swala barobaro au wasokuwa na wake, maanake si mabarobaro tu, kuna wengine mjitumizima mpaka sasa hawajaoa. Mbona huowi? Akamwambia, ya Rasulullah, nani atanikubali mimi? Na wanawake pia tuwaambia, mbona hamuolewi? Hakuna mwanamke atanena nani atanikubali mimi. Hakuna mwanamke akiamua kutaka kuolewa hakosi. Mwanamume aweza kuwataka kuoa lakini hana uwezo, lakini mwanamke akikubali, tele mabarobaro, hebu watoe ofa wiri. Angalia Disemba hii kama na corona hizi tena uzuri, hakuna hata sherehe, hakuna sijui party, alhamdulillah mambo yamefungika, utoambiwa mle meolewa hata party ya kufanya hakufanyiki. Si haba Mungu ameleta janga ili kutupunguzia hizo gharama nyingine zisizokuwa na maana. Sasa hii ni suala pia, mbona uoi? Yule bibi akamwambia Rasulullah, nani ataniozesha mimi? Sina uwezo, sijui nani ataweza kukubali mimi niowe kwake. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ana uzawiju, mimi nitakuozesha. Mtume sallallahu alaihi wa sallam akamwambia, nenda nyumba ya fulani, mwambie Mtume sallallahu alaihi wasallam amenituma kumposa kijana chenu. Yule bibi akatoka, amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, akaja mpaka kwenye nyumba, hodi fulani. Naam, mimi naitwa Julaibib, tukujua sana Julaibib. Mtume amenituma kuja kumposa kijana chenu. Yule sahaba akafahamu kwamba atakaye kuoa nani ni Mtume, akamwambia marhaban bihi, mwambie marhaban, tumekubali. Akaenda akamwambia mke wake, bwana, Mtume ametuma mtu amtaka binti yetu. Akamwambia, ya ni'mal maji'u jaa, bora wa mwenye kuposa ni hoyo. Mtume amtaka binti yetu, harudishwi kweli? Akarudi akamwambia, mwambie Mtume tumeafiki. Yule bibi akamwambia, si Mtume atakaye kuoa eh? Nani? Mimi. Wewe yule bibi? Akamwambia, ngoja nikamshauri tena mke wangu. Hakuna tena masala ishapitishwa. Angalia watu, angalia hata wakati wa maswahaba walikuwa watu wakiangalia ni nani. Wewe usitume tu kumwambia shekhe, na rafiki yangu bwana nataka aje kuoa kwako, si ukubali wewe shekhe mando? Wewe shekhe ukenda utarugeshwa. Amwambia, hapa si masala kutoa khutba, hapa kuoa jukumu hili. Julaibib yualala msikitini, hana cha kubadilisha, kauka nkuvae nguo hii, akiifua yate kauke, akija ile hami ya juu ndo aiweke chini, angoje tena na ile ya chini kauke arudishe juu. Maisha ndo namna hiyo. Kuja kuambiwa mama, nani? Si Mtume eh? Nani? Ni Julaibib. Julaibib huyu, Julaibib. Ah, mwambie samahani, haitowezekana. Subhanallah, Mtume atuma, wazazi wamwambia haiwezekani. Lakini sikiliza, imani ikifanya kazi, binti ndani yuwasikiliza. Binti akatoka, mume mjibu nini Julaibib? Sema tumemwambia
haiwezekani. Ni yeye ataka kuoa, sisi tumedhani ni mtume swalla sallam. Akasema mtume amemtumiliza yule bibi kuja kunioa mimi? Akamwambia naam. Ni mtume ametuma? Akamwambia naam. Idfa'ani ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam falan yudhayyani Allahu, nipelekeni kwa mtume, Mungu hatonipoteza. Madamu mtume amenipointi mimi, Mungu hatonipoteza, nipelekani. Sikiliza binti huyo. Hakuja ni mtume, mtume amemtumilizia maskini wa mwisho katika Madina. Lakini madamu ametumwa kutoka kwa mtume, nipelekeni Mwenyezi Mungu, falan yudhayyani Allahu, Mungu hatonipoteza. Julaibib akaenda akamuelezea, akaitwa na wale wazazi, akamwambia binti amekubali. Julaibib akaenda akamuelezea mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, akamwambia ya Rasulullah, wamekubali. Akamuelezea kile kisa baada ya binti. Binti aliposikia ile habari akasema, nipelekeni kwa mtume, maadamu mtume ndio yeye amepointi, fala yudhayyani Allah. Mtume swalla sallam akainua mikono akaomba dua kama hii. Sikiliza dua. Allahumma subba alayhim alkhaira sabba, subba wamiminie khairi kuwamiminia, wala taj'al aishahuma kaddan kadda, usiwape dhiki katika maisha yao. Ya salam, ya salam. Na sisi Mwenyezi Mungu, Allahumma subba alayna alkhaira sabban sabba wala taj'al aishana kaddan kadda. E Mola, tumiminie khairi kutumiminia, wala usijalie katika maisha yetu dhiki kabisa. Yule bibi akaozeshwa, bwana harusi. Yule bibi usiku atakuwa bwana harusi, kukatangazwa vita. Vita. Nikaingia ndani nenda kwenye vita. Jiulize wewe sasa. Huko kuna bibi harusi ya kusubiri, huko mtume asema haya twendeni kwenye vita. Takwenda udu, takwenda bibi harusi ya kusubiri. Bibi harusi kumpata kwenyewe kwa taabu. Ndo hoyo hoyo. Na huku kuna vita. Na si masala wenda kuwapiga watu marungu, wewe utarudi wajua. Ni masala wendao waweza kupatwa wewe au kumpata mwenzako. Maana hawa kwetu wakiambiwa hey, mahali kumechafuka, ajua wao watateremka wapige watu marungu. La, masala si hayo baba. Masala kwamba wewe ukimpata mwendo na kuna mwendani wako naye atakupata wewe. Julaibib lam yataraddad. Julaibib, mtume swalla sallam amwambia Julaibib, nenda kwa mke wako asema nitakwenda nikirudi, kiwa mmeandikiwa kurudi. Wewe ndio leo umeozeshwa? Asema la, mimi nenda na wewe. Mimi nilonileta hapa ni wewe mtume swalla sallam, wewe ndio umeniozesha, lakini mimi sitaki kuepukana na wewe. Hata mke, mimi nilonileta hapa ni wewe ya Rasulullah. Julaibib akaenda kwenye vita. Kwenda kwenye vita ya Allah. Ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah bihusnil. Julaibib akauwa. Baada ya vita, mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia masahaba, man tafqidun, nani ambaye hamjaona katika waliouawa? Watu wakazunguka, kila mmoja wajua tena, kila mmoja utafuta wake, kila mtu jembecho wa Swahili, kila mtu ana wake. Julaibib han, lakini kumbe anaye. Wallahi jamanini, ukimpenda mtume sallallahu alaihi wasallam usijali kwa watu hawakutambui, yeye akutambua. Sikiliza, man tafqidun, mwamkosa nani? Watu wamerudi, ya Rasulullah, kila mtu tumempata, hakuna tumkosao. Hamuna mumkosao? Hatuna. Walakini afqidu Julaibib. Ya salam, ya salam. Mimi Julaibib sijamuona. Nyinyi hamumkumkosa, lakini mimi nimemkosa Julaibib. Wapi Julaibib? Ya salam. Hakuna katika sahaba aliyosema bado Julaibib ya Rasulullah, sababu alikuwa hawamtambui cheo chake. Lakini angalia ametambuliwa na nani? Ametambuliwa na nani? Msalie mtume. Wallahi. Siwe na hamu kutambuliwa na Alan wala Faltan wala fulani.
kuwa na hamu akutambue Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wallahi hukukumbuka sehemu, hakuna akukumbukao. Walakini afqidu Julaibiban, mimi namkosa Julaibib, sijamuona yuko wapi Julaibib. Nitafutieni Julaibib, ende atafutwe Julaibib, aonekane ameua watu saba na ile alama mapanga na wao wakamua. Kaambia huyu, akaja Mtume sallallahu alaihi wasallam akamweka kwenye kiweo chake, yuamfuta mtanga Julaibib. Masahaba wasema hatujaona Mtume kumpakata mtu mzima ila Julaibib. Akamwambia ihfiru lahu qabra, wakamfukulia kaburi na Julaibib amelala kwenye mapaja ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bakhti yake, akafukuliwa kaburi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaingia akamfanyia ile lahdi yeye, watu wawili aliwafanyia lahdi, Fatima binti al-Asad mama yake Sayyidina Ali na huyu Julaibib. Akamfukulia akamweka yeye. Wenye tarehe watuambia yule mwanamke akimaliza eda wa ule wa Julaibib, kwa sababu maswahaba walisikia ile dua Allahumma subba alayhi alkhaira swabba, asema kila tajiri alikuwa amesimama mlangoni, manake watu walikuwa wameshika deti. Leo tarehe ngapi? Tarehe kwanza Ramadhani, au ule mfungo nne tarehe kumi atakuwa ameshamaliza eda. Kila mmoja yuaikimbilia ile dua ya nani? Ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwamba Mtume ashamuombea Allahumma subba alayhim alkhaira sabba wala taj'al aishahuma kaddan kadda. Kwa nini huyu mwanamke apate dua hii? Aliukubali wito wa nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuna mangapi Mtume ametuita sisi, mbona hatuyakubali? Tuangalieni katika masala ya ndoa, idha jaakum man tardhauna dinahu wa khuluqahu, nani ayakubalio haya? Mtume atuita atuambia, akiwajieni nyinyi angalieni vitu viwili, dini yake waikubali, tabia yake yaikubali, faza uwijuhu, ozesha nani baada ya hapo? Bado tutaka kuangalia na dunia. Alikwambia nani uangalie dunia? Nani alikwambia uangalie dunia? Sijasema haifai, lakini ni nani alikwambia? Weka first priority yako kwamba dini na tabia. Huyu ndiye Julaibib. Tumalizie na kisa cha sahaba Zaid bin Haritha. Na uzuri wa kisa cha Zaid na Mtume sallallahu alaihi wasallam kilikuwa kabla ya Mtume kuwa nani? Kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hapa ndio utajua kwamba wewe usijiangalie tu, mimi na wewe tusijiangalie, twaswali, twafunga, twatoa zaka, twenda hija. Hii ni dini, lakini kuna kitu kikubwa zaidi, atadayun. Wangapi waswalio wadhulumu? Wangapi waswalio wanyanyasa? Wangapi waswalio wapokonya? Wangapi waswalio wagombana? Wangapi waswalio wateta? Wangapi waswalio hawazungumzi wao wawili, nyumba moja hawazungumzi? Hini, hawa wana dini tu, lakini hawana tadayun. Na wewe ukitaka kujua atadayun ni nini maana yake, angalia kiswa cha Jaafar bin Abi Talib, ndugu yake Sayyidina Ali, na Ashaman Najashi alipokwenda Habasha alimuelezea namna gani, mambo gani walikiyafanya kabla ya kutumilizwa Mtume, na alipokuja Mtume akawaamrisha mambo gani. Ndio utaweza kujipima kwamba wewe una dini au una natadayun, ni dini tu bila tadayunin, au una dini na atadayun. Zaid huyu alitoka na mamake sehemu za Taif, fagharat alaihim, wakashambuliwa, akatekwa huyu Zaid. Alitekwa zamani, walikoko kama tuseme mashifta, ungia kwenye kijiji namna hili, lakini hutukua wale mabarabara, wakaenda wakawauza. Sasa huyu Zaid akatukuliwa ni kijana, akapoteana na wazazi wake, akauzwa kwenye soko la Taif, akanunuliwa na ammati yake Sayyidatina Khadija
Sayyidatina Khadija alikwenda Taif kumtembelea amati yake. Amati yake kwa kufuraha ya kuja kutembelea akamwambia, na hawa watumwa nimenunua, angalia kijana mmoja ufanye nini, mchukue. Sayyidatina Khadija katika firasa kuangalia akaona huyu Zaid ndo atanifaa, akamtukua Zaid. Mchukua kwamba ni mtumwa amtumikie. Hakukukaa muda Sayyidatina Khadija aolewe na nani? Na bwana mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume hapo na miaka 25 hajatumilizwa. Sayyidatina Khadija kwa furaha ya kuwa mtume amekubali kumwoa akamwambia, huyu mtumwa nakupa wewe zawadi ya salamu. Kisha yeye nena mwambie mume wako, taka uwe kama mtume, usiniolee. Angalia Khadija atoao hizo. Wewe atakupewa wewe tu. Na wewe toa. Sayyidatina Khadija alipotaka kuolewa na mtume alimwambia Nafisa, nenda kamwambia kwamba Muhammad amuyua wewe, ni mfanyikazi wako. Maskini hana chochote. Mahari amwambia juu yangu mimi. Chembecho waamu maikoko, kuni koko. Yaani kila kitu juu yangu. Tatoa mimi, hata mahari nitatoa mimi. Hana haki asiolelewe. Wajua maisha ya mtume na Sayyidatina Khadija, hata siku moja hawakuwahi ngalao kuambia, mbona wafanya hivyo? Hata kwa ile sauti nyepesi, mke wangu mbona anifanyia hivyo? Haya kutokea. Sallallahu alayhi wa sallam. Hata yeye na wake wengine, ni wake wengine walikuwa wakimstress mtume, lakini yeye hakuwahi kumpa stress mke yoyote. Ama Khadija aliwashinda wake wengine, hakujaliwa hata siku moja kumfanya mtume sallallahu alayhi wasallam kidogo tu kumtwist hivi, hakuwahi hata siku moja. Sayyidatina Khadija akatukua Zaid akampa mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, huyu sasa awe mtumwa wako. Mtume sisi tumuita mtume, lakini hapo bado haitwi mtume, huitwa nani? Muhammad. Lakini haitupi sisi kumtaja Muhammad, hata hapo sisi tumjua yeye ni mtume. Lakini mimi nawaelezea kiswa kwa kuwa mtume kabla hajawa mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaishi na Zaid kwamba ni mtume wake. Alipoishi naye huku watu hutoka kule sehemu tofauti tofauti kuja kufanya umra Maka. Mmoja katika alokuja akamwona Zaid amjua. Aliporudi kwao akamwambia babake, mimi kama mimi nikumbukavo nimemwona kijana ni Zaid bila shaka. Na nikaulizia nikaambia uko kwa Muhammad, yani kwa mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Babake Zaid na ndugu yake wakakusanya mali watoke waje kumkomboa mtoto wao. Si ni mtumwa? Mtumwa kawaida hukombolewa, hununuliwa kama kununuliwa ng'ombe na kununuliwa kitu kingine. Mtumwa hurithiwa kama kurithiwa mali aina yoyote, na huuzwa kama kuuzwa kitu chochote. Wakaja mpaka kwa mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Baada ya kujua kwamba babake kipenzi cha roho yake alelewa kama mtumwa, yuaishi ndani ya nyumba kama mtumwa, akasema twendeni. Wakaja mpaka kwa mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kaulizia aina Muhammad, akalekezwa akaja akamwambia, ya ibn Abdul Muttalib, antum jiranullah, nyinyi mko karibu na nyumba ya Mwenyezi Mungu, hini tafukuna laani, mwamfungua mwenye matatizo, tutuimuna aljae, mwalisha wenye njaa. Hii ndio ilikuwa wanaokaa karibu ya nyumba za Mungu, lakini siku hizi wapangine wakao karibu ya nyumba ya Mungu ndio wenye matatizo zaidi. Lakini nataka ukiwa karibu na Mungu wasaidie waja wa Mungu. Watughithuna almalhufa, mwamsaidia mwenye matatizo. Waqad jina fi ibnina alladhi indak, lengo na madhumuni tumekuja kwa yule mtoto wetu uko na ambaye uko kwako, na tumekubebea pesa na mali ambayo yatatosha kumkomboa tulitarajialo. Famnun alaina wafadahu lana bima tashau watlub, tufanyie wema kule kukujia kwako na ule ukombozi wako kwa utakacho, sisi tuko tayari tukuombalo bwana, tusaidie, hebu kuwa mtu, hebu kuwa binadamu.
Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sallam akawauliza, ni kijana gani nyinyi mnamkusudia huyo ambaye ninayo mimi? Akamwambia, ghulamu ka Zaid bin Haritha, ule kijana ambaye waishi na wewe aitwa Zaid bin Haritha. Mtume sallallahu alayhi wa sallam, angalia confidence hapa jamanini, tufahamu ni vizuri hapa, hajawa ni nani? Ni mtume. Hala adullukuma, kwa nini siwadulisheni, ala ma huwa khairu minhu, jambo bora kushinda hilo la kunipa pesa? Si nyinyi mtaka mtoto wenu tu, mimi sitaki pesa. Mimi kuna jambo bora muhimu zaidi kuliko hilo. He, hii jambo gani? Wakaona labda kubadilishana. Akamwambia, la, mimi nimuite huyu kijana, si ni mtoto wenu, nitamuita, tumchagulishe, a choose. Mwambie Zaid, huyu nani? Huyu babangu, na huyu ni ami yangu. Haya, hawa wamekuja wataka kukukomboa kwa pesa, lakini mimi sitaki pesa, mimi nataka chaguo lako. Ukiona kubakia na hawa ni bora kwenda na hawa, mimi niko tayari, nenda bure. Lakini akiona kubakia na mimi, mutakubali abakie na mimi? Bila shaka wewe kijana mwako utasemaje, kwa sababu una hakika kwamba kijana atakutaka, atakufuata wewe? Pengine kama mimi na wewe pia wale vijana wangekataa kwa ajili ya ukorofi wetu tu. Tutukueni mauqif, huyu ni baba na ami walokuwa wakimpenda mtoto wao kwa kila aina ya mapenzi, na huyu ni bosi wake, si babake, ni bosi wake, yeye ni mtumwa huyu mbwanake. Wale wakamwambia, waqad ansafta wa balaghta fil insaf, hatujasikia hapo sisi, ni hinu ndio umefanya insafi ya hali ya juu, yani basi mtoto tu achague mwenyewe lile atakalokulichagua, ndio hilo. Wenyewe washiriana dole, tushamtia dole Muhammad, huyu utakwenda naye tu bure na pesa zetu utarudi nazo. Ngoja nyinyi mwamsikia wewe Muhammad au mwamjua? Huyu ni Muhammad, hajawa mtume sallallahu alaihi wasallam. Zaid aitwe, aulizwe sasa. Zaid, ya Zaid, huyu nani? Asema, hadha abi Haritha ibn Shurahbil. Shurahbil, huyu ni babangu Haritha. Wa hadha ammi Ka'b, na huyu ni ami yangu. Kumbe wawajua na wao wamekujua. Ya Zaid, mtume swalla Allahu alayhi wasallam asema, kad khayyartuka, na kutaguza, inshita madhaita maahuma, ukitaka nenda nao, ukiwataka hawa nenda ruhusa, wa inshita akamta mai, na ukitaka kubakia na mimi baki na mimi. Baba akaona kumbe yale maneno alikitwambia mkweli, huyo hakutujaribu tu, ayafanya kweli. Haya, tusikize jawabu la Zaid, sikize jawabu la Zaid. Zaid aambia, bila Zaid kukumwambia ngoje hebu nifikiria, hapo kwa hapo on the spot Zaid asemaje? Bal uqimu maaka. Tumsalie mtume. Najua hamkukifahamu chikilima, sema taka kwenye mimbari tunaenda Kiarabu. Bal uqimu maaka, nitakaa na wewe ya Rasulullah. Ha, babako, nitakaa na wewe. Baba hapa zimpande, asema Zaid amwambia, wama ana billadhi akhtaru alayka ahadan, anta al-abu wa anta al-ammu, mimi siwezi kumchagua yoyote mbele yako wewe. Wewe ndiye baba, wewe ndiye mama, wewe ndiyo ami, wewe ndiyo kila kitu. Mimi siwezi kuchaguzishwa wewe na mtu mwingine nikamchagua mtu mwingine. Tumswalie mtume. Faqala abuhu, babake zikampanda, wai haki ya Zaid, una akili wewe? Una wazimu wewe? Mambo gani hayo ufanyayo? Uko tayari kubakia mtumwa usendre kwenu, hali ya kuwa wewe utatukuzwa, utajifanyia utakalo, utafanya upendalo, huko hapo wewe kazi yako kutumwa tumwa tu? Zaid asema, inni raaitu min hadha rajul,
mimi wallahi nimeona kwa mtu huyu shay'an ansani kulla insani, kitu kimenisahauzisha mimi kila mwanadamu, sioni kama kuna mwanadamu mwingine ila ni huyu. Jamanini hajawa mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, bado aitwa Muhammad. Amwambia babake, leo sisi tuna watoto haswa wakiwa baba na mama wameachana, kweli wewe umekaa na mtoto wako ukaambiwa, lau kaambiwa leo mwache mtoto achague, hakuna kuchagua, atakaa hapa hapa, wajua hatokuchagua. Leo wewe una wafanyikazi, ushawahi kuona mfanyikazi wako umempa ofu tu akawa yuenda shingo upande nini? Ah bosi, sitaki kwenda. Yuafurahi alhamdulillah. Wangapi leo wanawafanya kazi hawafurahi kubakia na wao? Kwa nini? Na wao ni Waislamu, sisi ni Waislamu, tumeshindwa wapi? Upungufu uko sehemu gani? Matatizo yako wapi? Leo mke atamani kila siku amwambie mume wake, leo nitakushinda kwa mama. Mume pia atamani kumwambia mke wake, leo nitakwenda kwa baba kidogo, tachelewa kurudi. Kila mmoja huko atamani kumkimbia mwenzake. Si tuasoma katika Qur'ani yauma yafirul mar'u, lakini si tuakimbia na hapa jamanini? Maladhi dahana, tumefikiwa na jambo gani? Tuna matatizo gani? Tatizo ni moja, hatujamsoma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hatujaamua kumfuata. Wa ila wallahi kumsoma mtume na kumfuata mtume yatutosha kujua vipi tutaweza kuishi kuwavuta aliyoko mbali, wacha aliyoko karibu. Wacha kumvuta aliyokuwa karibu, aliyokuwa mbali akawa akupigania wewe, ataka kuwa karibu na wewe, afurahia kuwa na wewe, apendelea kuwa na wewe, siku wa kuondokea wewe aona ni siku sijui enda kupelekwa wapi, yuapewa ruhusa kazini aende nyumbani, yuona kama yuatolewa kazini kupelekwa jela, kwa ule muamala unaompa, kwa muamala wako wewe unavyoamiliana na yeye. Zaidi amwambia mtume sallallahu, amwambia babake, mimi si nimeona kwa huyu mtu mambo ambayo kwamba sijawahi kuona kwa mtu yoyote. Huyu amenisahauzisha kila mtu, mimi sijijui kwamba mimi ati nina baba. Mimi baba najua ni hapa, mama najua ni hapa, ammi najua ni hapa, hapa ndipo kila kitu changu. Na ndipo mtume sallallahu alaihi wasallam akamshika mkono hapo hapo, akaenda naye mpaka kwenye Al-Kaaba, akasema Zaidun minni wa ana min Zaid, yarithuni wa arithuhu. Zaidi ni kutokamana na mimi natokamana na Zaidi. Zaidi atanirithi na mimi nitamrithi. Kuanzia leo huyu si Zaid bin Haritha, huyu ni Zaid bin Muhammad. Mpaka akapata sharafu ya kuitwa Zaid bin Muhammad. Mpaka ilipokuja Uislamu ikakataza tabania. Akaambiwa ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin Rasulullah. Ndugu zangu, tujue namna kuamiliana, ad-dinul muamala. Tutakuwa na masuhulia mbele ya Mwenyezi Mungu. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam asema hawatosuhubiana watu wawili kwenye saa ila wataulizwa na ule urafiki wao. Wewe usuhubiana na watoto wako, mpaka leo hujawa na urafiki, hakuna relationship baina ya mzazi na mtoto. Umeshindwa wapi? Tatizo liko wapi? Upungufu uko wapi? Ni masuhulia tutakwenda kuulizwa. Tumsomeni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maelezo tamu, maelezo mazuri, maelezo ya furahisha, lakini wakati hauturuhusu. Insha Allahu taala, Mungu akituweka hai, haya yatakuwa yamekwisha, lakini insha Allah tutakuja siku ya siku. Insha Allah Ijumaa ijayo nitakuwa siku mimi, na mimi niombeeni Mungu, manake mama yangu pia naye hasikii vizuri, hasikii vizuri. Na lilonifunga ni hii khutba. Lao si hii khutba ingekuwa mimi wa kuondoka, lakini yuko Lamu. Inshallah kwa baraka ya hii swala ya leo Ijumaa, inshallah Mwenyezi Mungu amkhafifishie maradhi yeye na wengine inshallah taala. Ijumaa ijao inshallah sitarajii kuwa nitakuwa ni mimi hapa, lakini tutakapokuja
nataka tuzungumzie uongozi. Leader, tofauti yake na boss, tofauti yake kwa mapana. Kila mmoja ajiangalie yeye nyumbani, aishi ni boss au aishi ni leader. Man huwa alqaid, kiongozi ni upi? Kisha tuangalie sisi tuahitaji, tunao kiongozi sawa mwa Kiislamu, sawa si wa Kiislamu, sawa mwa nyumbani, sawa mwa maskani, sawa mwa mtaani. Tutajihukumia kwa yale maelezo. Tafadhali, kabla hujamhukumu angalia mwenzako, jiangalie wewe. Je, wewe nyumbani wafaa kuitwa kiongozi? Je, wewe kazini wafaa kuitwa kiongozi? Je, wewe msikitini wafaa kuitwa kiongozi? Je, wewe pale uliopo, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun. Mwenyezi Mungu atupe kila la khairi, atuepushie kila la shari. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'a wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinaba bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sallam. Alhamdulillahirabbil alamin.